safi kabisa. Shindano limeanza kwa bashasha kabisa. Ambapo leo 8 Nurdin Abdullahi Somali. Kutoka Somalia huyo. Lakini leo namba 4 naona Emmanuel Goro kutoka Coast. Anakuja kwa ufundi kabisa. Akiwa anapiga ile kona inayofahamika kama alama salama katika riadha. Ambapo anakuja kwa uzuri. Lepri sasa, lepri ya tatu. Hapa ya simu kine ila ni Kennedy Kimeu na Udea Beza. Kennedy Kimeu na Udea Beza. Na Udea Beza, Kennedy Kimeu. Bila shaka Kennedy Kimeu anakuwa ndiyo mshindi wa mchujo wa 11